المسلمين، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعز فقد فاز المتقون. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala sambamba na kufuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, فنحن اليوم نذكر أنفسنا عن أمرين عظيمين أخطر مما يبتلى به العبد في دينه. Leo tutazikumbusha nafsi zetu kuhusiana na mambo mawili makubwa, mambo mawili ambayo ni hatari zaidi, ambayo mtu amepewa mtihani katika maisha yake upande wa dini yake. Mambo mawili ambayo tunaenda kuyaangalia ni mambo ya hatari katika dini ya mtu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika maisha yetu ambayo tunaishi, maisha ya muda mfupi hapa duniani, ni sehemu pekee ya sisi kufanya maandalizi ya maisha ya muda mrefu kesho akhera. Hivyo ni lazima tuchukue tahadhari, kila aina ya tahadhari, kwa yale ambayo yatatufanya sisi tuwe ni wenye kushindwa katika kufanya ama kutimiza maandalizi yetu ya kesho akhera. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, mambo mawili ambayo ni hatari, mtu atakiwa ajihadhari nayo sana. Jambo la kwanza huwa al-amnu min makrillah, ni mtu kujipa amani, kujihisi kusalama kutokana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Al-amnu min makrillah, mtu kuhisi yuko salama na adhabu za Allah tabaraka wa taala, mtu kuhisi yuko salama na hasira za Allah tabaraka wa taala. Yani unaishi hapa duniani alafu unafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Unaishi hapa duniani maisha ya muda mfupi, lakini hauko katika yale ambayo Allah ameyaamrisha. Tena unafanya maasi, unamwasi Allah, unafanya kila aina ya madhambi, wala tubali, lakini wala kujali kitu chochote, na unahisi kana kwamba unadhani ya kwamba uko salama na hasira za Allah tabaraka wa taala, unadhani ya kwamba utasalimika na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, jambo hili limewafika wengi katika Waislamu, jambo hili limetufika wengi katika Waislamu. Maisha yetu leo hii tumeghafilika, tumejisahau, kiasi ambacho mtu anasikia adhana haendi msikitini, mtu anasikia kila aina ya mawaidha wala hawaidhiki. Kila leo anaenda kuzika watu, ndugu zake, jamaa zake wanakufa, wanaondoka katika maisha ya dunia. Atapata uchungu kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo anarudi kama alivyokuwa mwanzo katika maisha yake. Hajifunzi, hazinduki, hawaidhiki na chochote ambacho kinajiri katika maisha yake. Kuondoka kwa watu ni mawaidha tosha, lakini vile vile maisha humu mnavyoenda mtakiwa waidhike. Ujumbe kila leo tunafikishiwa, lakini hatuzinduki. Kwa nini? Mtu anaishi ya kwamba anajihisi ya kwamba yuko salama, atasalimika na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, lazima tuchukue tahadhari na jambo hili. Hili ni jambo baya sana. Jambo hili litakupelekea wewe usione unachokifanya kuwa ni kibaya. Jambo hili litakufanya wewe ujisahau, na utasahau kitu kikubwa sana ambacho kinaitwa al-maut, kifo. Kwa sababu ya nini? Unajihisi uko salama, unajihisi kwamba unakosea, utasahau kifo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kipilisheni min dhikri hali min ladhat, kukumbuka kikatalala,
kikatalaza ambacho ni mauti. Mauti yakija hakuna ladha yoyote. Wangapi katika ndugu zetu tulikuwa nao, tumeishi nao, lakini leo hii tayari tumekwisha wazika. Wangapi ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu? Ni wengi sana. Hivyo kama wao walikuwa kama sisi, leo hii hawapo, wanaondoka, tumewapeleka makaburini tukawaacha. Nini kinafuata baada ya hapo? Ni wewe, ni mimi na wewe nasi bila shaka tutafuata kama wao walivyoenda, na sisi tutaondoka, tutafikwa na mauti. Sasa mtu anatakiwa achukue tahadhari katika maisha yake. Usijisahau hapa duniani, usijisahau, bali tambua kwamba kuna hasira za Allah tabaraka wa taala, kuna adhabu za Allah tabaraka wa taala. Hapa duniani hatujajiumba, hatujajileta, bali Allah subhanahu wa ta'ala aujadana, Allah ndiye aliyetuweka. Na kama ametuweka, basi lipo lengo la kutuweka kwake hapo ulimwenguni, si jingine ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hili ndilo jambo kubwa ambalo yatakiwa kila mmoja alizingatie. Lakini kama tutajisahau alafu tukashikwa na janga hili la kujihisi tuko salama ama tutasalimika na adhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala, hakika tutakuwa tumepata hasara kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika sura Al-A'raf Allah tabaraka wa taala anasema, afa aminu makra Allahi, afa aminu makra Allah. Hivi watu wanaishi wanajisahau, wanajiona ya kwamba ama wanadhani watasalimika na adhabu za Allah, wanadhani watasalimika na hasira za Allah. Al-Allama Muhammad bin Saleh Abdurrahman As-Sa'di, Al-Allama Abdurrahman bin Nasr As-Sa'di anasema wakati anatafsiri aya hii, afa aminu makra Allahi, hivi watu wanahisi watakuwa salama na hasira na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Anasema watu dhana hii inawapelekea kwa nini? Kwa vile ambavyo Allah alisema katika sura Al-Qalam, fadharni wa man yukaththibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Yani mtu anafanya madhambi, lakini akiangalia maisha yake yanaenda, riziki anapata, anaishi vizuri, anafanya atakavyo. Allah tabaraka wa taala anasema watu wa aina hii ambao wamejichagulia njia ya kwenda kinyume na maamrisho yangu, fadharni, waache hao. Waman yukadhibu bihadha alhadith, kila leo anakumbushwa lakini hakumbuki, bali anapuuza. Waache, niachie watu hao. Sanastadrijuhum, hao ninawavuta taratibu, min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao hawajui. Yani ndugu yangu Muislamu, unavyoishi hali ya kuwa unamwasi Allah, unapoishi hauko katika kutekeleza maamrisho ya Allah, unapoishi hali ya kuwa unafanya madhambi, hauendi katika taa ya Allah tabaraka wa taala, alafu maisha yako yanakuendea, usifikiri Allah amekusahau, bali Allah yastadrijuka, Allah anakuvuta taratibu. Vipi? Umri wako unaondoka, wewe umeghafilika wala uzinduki. Sanastadrijuhum, tunawavuta min haythu la ya'lamun, taratibu, kwa namna ambavyo wao wenyewe hawajui. Allah anasema wa umli lahum, na tunawapa muda tu, wakati wao utakapofika kama wenzao na wao zao zitatoka. Wa umli lahum inna kaydi matin, lakini adhabu zangu ni kali sana. Al-Allama Abdurrahman bin Nasr As-Sa'di anasema watu wanajihisi watapata salama na adhabu za Allah kwa sababu maisha yao kila siku yanaendelea, kwa sababu wanaishi pamoja na kumwasi Allah, lakini maisha yanaenda vizuri, anakula, analala, anavaa, anamaliza umri wake, kila analopanda linaenda. Sababu ni hii. Allah tabaraka wa taala anatuzindua, afa aminu makra Allahi, hivi watu wanajihisi watapata salama na hasira na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Hivi nadhani utasalimika wewe? Fala ya'manu makra Allahi illa alqawmul khasirun. Kisha Allah akasema bila shaka na ni hakika hakuna mtu mwenye kuishi maisha ya aina hiyo, yani akajihisi ya kwamba atasalimika, akawa hajali chochote kwamba kuna adhabu za Allah, ninalofanya madhambi ninayoyafanya Allah ananikasirikia, kuna hasira za Allah. Fala ya'manu makra
makra Allah. Hakuna watu wa sampuli hii illa alqawmul khasirun, isipokuwa watu hao wamepata hasara kubwa sana. Watu waliopata hasara ndio wanaojisahau na maisha yao, wanamwasi Allah, wanajisahau ya kwamba kuna hasira na adhabu za Allah tabaraka wa taala, wanajisahau ya kwamba ipo siku roho yake itatoka. Ndugu yangu Muislamu, ipo siku moja roho yako itatoka. Kama unasikia wimbo wa mauti kila leo, unaona ni kawaida na ushazoea, itafika siku za zamu yako, hapo utapata yakini kwamba kifo, na hapo utakuwa umechelewa, hautakuwa tena na nafasi ya kufanya maamuzi katika kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anaamrisha. Fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Hakuna watu ambao wanajihisi wako salama na adhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala, wanaishi kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala bila ya kujali chochote, isipokuwa watu hao wamepata hasara kubwa sana. Allah anataja katika surati Az-Zumar, anasema innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, hakika ya watu ambao wamepata hasara kweli kweli ni wale waliopata hasara za nafsi zao, waliopata hasara kwa ndugu zao na jamaa zao na watu wao yawm al-qiyamah, siku ya kiyama. Mtu aliyepata hasara kubwa ni yule aliyepata hasara ya kesho akhira kwa Allah tabaraka wa taala. Ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Zindukeni yenye wanadamu, Allah anasema hakika hiyo ni hasara iliyokuwa ya wazi, ni hasara ambayo kila mwenye akili atakiwa azinduke. Usijisahau katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika aya hii afaaminu makra Allahi fala ya'manu makra Allahi illa alqawmul khasirun. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ananukuu maneno yaliyosemwa na moja katika matabi'in, Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, aliposema al-mu'minu ya'malu bit-ta'ati wa huwa mushfiqun wajalun fa'iqun. Muumini anatakiwa kuwa vipi? Muumini katika maisha yake, Muislamu wa kweli anayejitambua, mtu mwenye akili timamu, anatakiwa awe hivi: ya'malu bit-ta'ati, afanye matendo ya kumtii Allah, amtii Allah tabaraka wa taala, atekeleze maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Mushfiqun wajalun fa'iqun, afanye kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, lakini afanye kwa jitihada kubwa sana, ajitume katika kumtii Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi. Hivi ndivyo muumini anatakiwa kuwa. Lakini akasema walfajiru, asala iliyoje kwa mtu mwovu, ya'malu bil ma'asi, mtu mwovu, mtu asiyejielewa, mtu asiyekuwa na akili ya kuzingatia nini kitakachokuja baada ya maisha haya ya dunia. Mtu huyo ya'malu bil ma'asi, utamkuta hapa duniani anafanya madhambi, anasikia adhana haendi msikitini, anasikia mawaidha hawaidhiki, hazinduki, hazingatii chochote, yuko katika mughafala, anafanya madhambi wa huwa aminun, alafu yeye hajali wala haisi chochote kile. Al-amnu min makrillah. Jambo la kwanza, ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, jambo la hatari katika maisha ya mtu, katika maisha ya Muislamu, katika dini yako, ni kujihisi uko salama, kwamba utasalimika na adhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa unamuasi, unafanya madhambi na kumkosea Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ama al-amru athani, jambo la pili, ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, huwa al-ya'su min rahmatillah, ni mtu kukata tamaa kutokana na huruma ya Allah tabaraka wa taala. Al-ya'su min rahmatillah, mtu kukata tamaa kutokana na huruma za Allah tabaraka wa taala. Yani yadhunnu al-'abdu, mja anadhani ya kwamba anna Allah lan yaghfira lahu, kwamba anajihisi ana madhambi mengi sana. Kweli nimesikia mawaidha, natamani kurudi kwa Allah, lakini madhambi yangu ni mengi. Anakata tamaa kwamba Allah yawezekana asimsamehe madhambi yake. Hili ni tatizo. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, hakuna madhambi mengi mbele za Allah tabaraka wa taala, bali mlango wa kutubia kwa Allah tabaraka wa taala uko wazi. Allah tabaraka wa taala anasema
qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, enyi waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, mmefanya israf, mmechupa mipaka, mmevuka katika maasi, mmezidhulumu nafsi zenu miaka mingi sana. Ukijitathmini unajiona nina miaka kadhaa sijakanyaga msikitini, lakini sasa nimeelewa nirudi kwa Mola wangu. Allah tabaraka wa taala anasema la taqnatu min rahmatillah. Kama unataka kufanya maamuzi hayo, mlango uko wazi, usikate tamaa kutokana na huruma za Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika ya Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna dhambi kubwa ambayo eti utarudi kwake Allah asikusamehe. La, Allah tabaraka wa taala huwa ghafurur rahim, Allah ni msamehevu na ni mwenye huruma kwa waja wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye anasema katika hili, inna Allah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahari wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli. Allah tabaraka wa taala utaratibu wake na kawaida yake huwa anawapokea waja wake kila wakati. Anakunjua mikono yake wakati wa mchana ili aliyefanya dhambi wakati wa usiku atubie, lakini pia anakunjua mikono yake wakati wa usiku ili aliyefanya madhambi wakati wa mchana atubie. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, babu tauba maftuhun, mlango wa tauba uko wazi. La tayas min rahmatillah, usikate tamaa na huruma ya Allah tabaraka wa taala, bali zinduka katika madhambi unayofanya. Si Uislamu unakumbushwa yaliyokuwa ya kheri ukumbuki. Si Uislamu Ijumaa inakupita hausali hauendi msikitini. Si Uislamu ukiswali ni Ijumaa tu alafu swala zingine wewe wala hauendi kuswali. Si Uislamu kuingia katika maasi. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala, muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo Allah tabaraka wa taala atakukubalia toba yako. Al-ya'su min rahmatillah. Jambo la pili ambalo mtu atakiwa jitahadhari ni kukata tamaa na huruma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mambo haya mawili kama nilivyotangulia kusema, jambo la kwanza al-amnu min makrillah, mtu kujihisi yuko salama au atapata salama kutokana na hasira na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili al-ya'su min rahmatillah. Haya mawili ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu ni mambo ya kuchukua tahadhari kubwa sana katika maisha yetu, bali turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumwabudu Allah tabaraka wa taala, tutekeleze maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Huo ndio Uislamu. Lakini kitendo cha mtu kuwa anaishi na hajali chochote kwamba ipo siku ataadhibiwa na Allah tabaraka wa taala, mtu anaishi amemwasi Allah, anaogopa na anadhani kwamba hatosamehewa madhambi yake, hili ni kinyume na manhaji ya Uislamu, si katika Uislamu, si katika mafundisho ya Uislamu, kwa sababu mafundisho ya Uislamu al-qa'imun yamesimama katika mambo mawili makuu, al-khawfu wal-raja. Uislamu umesimama katika kuogopa. Msingi katika misingi ya Uislamu ni kumwogopa Allah, lakini vile vile kuwa na matumaini na Allah tabaraka wa taala. Wanasema masalafu, al-abdu yasiru ila Allah, mja anatakiwa katika maisha yake aishi na kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala baina al-khawfi wal-raja, akiwa baina ya hofu na matarajio au matumaini. Yani unaishi kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kuogopa adhabu zake, lakini si kuogopa ukakaa tu, bali unarudi kwake ikiwa umekosea ukaomba msamaha. Lakini vile vile kama uko katika kumtii Allah tabaraka wa taala, unafanya khawfan minhu, haujisahau katika taa ambayo unaifanya, bali unaendelea kumwabudu Allah ukiogopa kwamba zipo adhabu za Allah na zipo hasira za Allah tabaraka wa taala. Lakini arraja, matumaini, yani mtu usikate tamaa. Kweli Allah tabaraka wa taala ni shadidul iqab, mkali wa kuadhibu, lakini Allah huwa ghafurur rahim.
Allah ana huruma sana. Kwa hiyo unaishi kwa kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ukitaraji, ukidhani na ukiamini ya kwamba Allah atanihurumia mimi mja wake. Hivi ndivyo masalafu wanavyotuelekeza. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kuishi baina ya hofu na raja. Allah tabaraka wa taala atuepushe tusiwe ni wenye kughafilika na maisha haya ya dunia, tukawa ni wenye kufanya madhambi alafu tukawa si wenye kujali kwamba ipo siku tutakuja kupata hasira za Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Tunazungumza vipi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullah taala, al-Imam at-Tahawi amesema katika risala yake ya Aqidatu at-Tahawi, ambayo akinukuu itikadi sahihi, imani sahihi kutoka kwa wema waliotangulia, anasema wal-amn wal-iyasu yanqulani an millati al-Islam. Mambo mawili haya, al-amn, mtu anaishi alafu anamwasi Allah tabaraka wa taala akidhani kwamba atapata salama kutokana na hasira na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Wal-iyasi, lakini jambo la pili ni mtu kukata tamaa na huruma za Allah tabaraka wa taala. Mambo mawili haya kama tulivyosema katika khutba ya kwanza, anasema imamu huyu yanqulani, mambo haya mtu akiwa nayo yatamuhamisha an millati al-Islam, kutoka katika Uislamu. Yaani mambo haya mawili ambayo leo tunakumbushana, ukiwa nayo ukajisahau ukaishi na mambo haya, wewe unakata tamaa, hurudi kwa Allah, unaishi kwamba madhambi yako mengi Allah hatakusamehe. Wewe unaishi unajisahau kabisa kwamba zipo adhabu za Allah. Yaani ishi unavyoishi, lakini kesho utaenda kukutana na Allah. Vipi utakutana na Mola wako? Kuna watu wanadhani kwamba wale waliokufa, mtu akishakufa tunaenda kumpeleka kaburini, tumempeleka ameenda kupumzika. Nani alikwambia aliyokufa ukaenda kupumzika eti ameenda kupumzika? Amepumzika kwa kipi alichokifanya hapa duniani? Tunafahamu katika maisha tu ya dunia mtu atajituma katika umri wake wa ujana na nguvu zake, akifikia uzeeni kastaafu, sasa anatulia, anapumzika ili yale peshe, anakula mafao yake. Sasa huyu anapumzika kwa kupata mafao yake hapa duniani. Lakini vipi yule ambaye hakujitafuta, hakupambana na maisha yake, ataweza kupumzika uzeeni? Hawezi kupumzika, bali ataendelea kupigika. Iweje udhanie kila ambaye amekufa eti kesho mbele za Allah tabaraka wa taala amekufa, tumemzika kaburini, ameenda kupumzika? La, hajaenda kupumzika. Hakuna kupumzika kaburini isipokuwa kwa maisha ambayo umeishi hapa duniani. Aliyekufa amekufa katika hali gani? Huyo ndio ataenda kupumzika. Na hivyo ndivyo tunavyomdhania kwa Allah tabaraka wa taala. Allah atamhurumia. Aliishi akiswali swala tano, aliishi akijiepusha na mambo ya haramu, aliishi akiyatekeleza maamrisho yote ya Allah tabaraka wa taala. Kaburini kweli ataenda kupumzika. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, jiulize unavyoishi sasa. Ukishakufa kaburini utaenda kupumzika au utaenda kupata adhabu? Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, lazima tuzinduke, lazima tuwe makini na mambo haya mawili ambayo tunakumbushana leo. Tusijisahau na maisha haya ya dunia. Yawezekana lugha nyingi, maneno mengi yanazungumzwa, lakini bado huyaelewi. Ila ufupi tu, tambua kwamba ipo siku utakufa na utaona uhakika wa haya ambayo unaambiwa, na utafika kwa Allah tabaraka wa taala. Basi hakikisha unajiandaa vizuri ili ukakutane na Allah tabaraka wa taala. Al-amn wal-iyas yanqulani an millati al-Islam wa sabilul haqqi bainahuma li ahli al-qibla. Lakini njia sahihi ni ipi? Ni mtu kukaa baina al-khawf wal-raja. Yani usijipe matumaini ukahisi kwamba hakuna adhabu za Allah. Hapana,
Ishi katika kumwabudu Allah, lakini ukiwa na matarajio kwamba Allah tabaraka wa taala atanihurumia. Ishi katika kufanya toba, utubie kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na madhambi yako, na ukitarajia kwamba Allah atazisamehe madhambi yako. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, yaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Al-Hijr aya ya 49 na aya ya 50. Hii aya inabidi tuizingatie sana. Allah tabaraka wa taala anasema, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhab al-alim. Nabbi ibadi, wafahamishe waja wangu, viumbe wangu wafahamishe, anni, hakika ya mimi, ana al-ghafurur rahim, mimi ni msamehevu na ni mwenye huruma. Yani Allah tabaraka wa taala huwa ghafurun liman taba, Allah ni msamehevu kwa yeyote ambaye atataka kurudi na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Rahimun liman anaba, na yule mwenye kujirejesha kwa Allah tabaraka wa taala baada ya madhambi yake yarudi kwa Allah, Allah ni mwenye huruma. Lakini anasema Allah tabaraka wa taala, wa anna adhabi huwa al-adhab al-alim, na hakika adhabu yangu ni adhabu kweli kweli, ni adhabu kali sana, ni adhabu isiyoelezeka. Isikie hivyo tu, usiendelee kukutana nayo. Wa anna adhabi huwa al-adhab al-alim, na hakika adhabu yangu ni adhabu kali sana. Nabbi ibadi, wafahamishe waja wangu, tambueni yenye waja, anni ana al-ghafurur rahim. Allah anasema hakika mimi ni msamehevu sana na ni mwenye huruma kwa waja wangu. Wa anna adhabi huwa al-adhab al-alim, ai Allah tabaraka wa taala anajisifu kwamba huwa shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu, liman a'rada, kwa yule ambaye amejishughulia maisha yake ni kupuuza ujumbe wa Allah, amejishughulia maisha yake ni kupuuza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wastakbara, na akaleta kibri, akajiona mjanja, hana hofu yoyote, wala haisi kama kuna thamani ya yeye masikio yake kusikia adhabu. Haisi kwamba amepata thamani kubwa kuwa karibu na msikiti. Haisi ya kwamba amepata thamani kubwa kupata mawaidha, kupata ukumbusho. Ana thamani kubwa kuwa hai na kushuhudia watu wanavyokufa na kwenda kuwazika. Haisi kwamba hii ni thamani na ni fursa kwake ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, turudi kwa Allah tabaraka wa taala na tutubie madhambi yetu, hakika ya Allah ni msamehevu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie minat taibin al-maqbulin. Allah atujalie tuwe ni wenye kutubia na ambao toba zao ni zenye kukubaliwa.